Hatimaye Askofu Cornelius Kipngeno Arap Kurir amezikwa katika kanisa la Sacred Heart, jimbo la Eldoret, kwenye mazishi yaliyohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta. Elvis Kosgei ana maelezo kamili. Mida ya saa 4 asubuhi, uwanja wa Eldoret Sports Club ulifurika furi. Wambali na karibu, wakubwa kwa wadogo, walifika hapa kumpa buriani askofu tajika aliacha nyayo zake kwenye safu ya waliobora. Rais Uhuru Muigai Kenyatta akaongoza mawaziri na viongozi wa eneo la Rift Valley, huku Kardinali John Njue akiwaongoza maaskofu na mapadri katika kumwomboleza Askofu Cornelius Kipngeno Arap Korir. Wengi wakamshadidia sifa mwenda zake katika jitihada zake za upatanishi. Sisi ambaye ametuacha nyuma, let us equally, as we have been told here, do everything that we can to emulate what he did, how he lived his life, his respect for human dignity, his respect for people regardless of their color or ethnicity, and his deep desire to see a peaceful, united Kenya. Lakini nilimjua zaidi wakati nilichaguliwa kama mjumbe, na nilifanya kazi na yeye kwa miaka 15 kama mjumbe wa Eldoret North katika county hii. Well, yes, he was my classmate, but he was always seated. I was always standing. Kwa waliomfahamu Korir, walielezea hisia zao wazi, wengi wakitaja miradi mbalimbali pamoja na upatanishi aliofanikisha mwenda zake. Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi akatoa risala zake za rambirambi kumpitia mwanawe Raymond Moi, mbunge wa Rongai. Rais akatumia fursa hiyo kutathmini mstakabali wake akiwa rais mteule. Let us all agree that we can live here and each one of us becomes an instrument of peace. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. I pray to God to give the church, the family, and friends of Bishop Korir the necessary fortitude to bear this loss. Bishop Korir alibadilisha maisha yangu binafsi tangu nijue miaka 17 iliyopita, na tulikuwa na uhusiano nzuri tangu nikuwe seneta wa Elgeyo Marakwet, na tumefanya kazi na Wakristo wengi ambao wanatoka Elgeyo Marakwet County wenye wako. Leo hii ningekuwa nimesimama hapa nikigojea mara ya pili kujua kama tutarudi kwa wananchi au itakuwa namna gani. Jamani, kama ingekuwa nchi nyingine sintungekuwa kwa taabu. But for the first time in Africa we are showing and proving our maturity. Hatimaye msafara ukielekea katika kanisa la Moyo Mtakatifu Kathedrali, jimbo la Eldoret, ambapo kaburi lake maksusi yenye urefu wa mita 2.9 na mita 1.225 kwa upana ukawekwa, dhima kuu ikiwa kuwapa ukumbusho waumini kwamba mwenda zake yupo miongoni mwao. Kaburi hilo ambayo ina milango miwili inayofanana na jokofu imetundikwa katika sehemu maalum, huku maandishi yaliyokolezwa kadia za Kristo kuwa wazi. Ile article ambayo inasema askofu akifa akiwa ofisini, tuko na ile option ya kuweza kumzika kanisani ama katika sehemu ya kanisa ambayo imetengwa makaburi ya askofu. Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kufanikisha shule ya Segutet katika kaunti ya Bomet iratibiwe chini ya jina la mwenda zake. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Wasingishu.